I became an activist. Nilianza kuwa mwanaharakati mwaka wa 2013. Nilianza kufanya kazi kama mfanyakazi wa kujitolea katika shirika moja nchini Nigeria linaitwa Yaga. Na wakati huo nilitaka tu kurudisha fadhila kwa jamii. Sikuwa na ujuzi wowote, hivyo kupata nafasi hiyo pia ilikuwa ni fursa kwangu kujifunza. Ndipo nikaanza safari ya kujifunza kuhusu utawala bora, ushiriki wa vijana na haki za binadamu. Na nilikuwa nikitafuta njia ya kuoanisha mapenzi yangu ya uimbaji na uchechemuzi, na niliamua kwamba kila somo nililojifunza kutokana na uzoefu huo, na zaidi nilikuwa naenda kuliandika kwenye wimbo au kuliweka kwenye wimbo ili kila mtu ajifunze. Kwa hivyo huo ulikuwa mwanzo wa safari yangu ya uchechemuzi, na nimekuwa nikifanya hivi tangu wakati huo. Katika kufafanua zaidi, unakitumiaje kipaji chako kusongesha SDGs? I'm true singing, basically. I write. Ni kupitia kuimba kimsingi naandika kama nilivyosema, nikijifunza somo au nikijifunza mambo fulani, ninayaweka kwenye wimbo. Kwa mfano kulikuwa na mafunzo niliyoyapata nikiwa kwenye mradi unaitwa Voice Trip with Accountability Lab, na katika mradi huo tulifundishwa utawala ni nini, kwamba utawala sio tu watu ambao tunawachagua kushika mamlaka, ni kuhusu sisi sote kufanya jambo katika maeneo yetu na kufanya kazi yetu ndogo ili kufanya jamii na jumuiya zetu za karibu kuwa bora zaidi. Kwa hiyo baada ya mafunzo hayo, niliamua kuyaweka kwenye wimbo kwa sababu nilitaka viungane. Nilitaka kila mtu ambaye atausikia wimbo kujifunza kile nilichojifunza pia. Kwa hiyo ni njia moja mimi hutumia mziki wangu kusongesha SDGs. Mimi pia hutumia majukwaa yangu. Haitoshi tu kuambia watu nini cha kufanya, unapaswa pia kuongoza kwa mfano. Unajua lazima ukisema watu waende kupiga kura, lazima uwaonyeshe. Unapaswa kuwaonyesha kwamba wewe pia unafanya jambo lile lile. Ukiona watu wanapaswa kusema hapana kwa umaskini, lazima uwaonyeshe jinsi unavyofanya hivi mwenyewe kwa njia yako ndogo. Hivyo kimsingi mimi ndivyo hufanya. Ninaongoza kwa mfano na pia natumia muziki wangu. I live by example and I also use my music. Do you have una lolote jingine unataka kuambia ulimwengu? Well, I would say do not cause the darkness. Ningependa kusema usisababishe giza, washa taa, usihamasishe mawazo mabaya, geuza mambo hasi kuwa chanya. And turn negativity into positivity. That's what I was just saying. And what about mwisho kabisa, una ujumbe gani kwa wasichana wenzako? To girls. Oh yes. So to girls. Kwa wasichana? Oh. Ndio. Kwa hivyo kwa wasichana huko nje kama mimi, najua nilipokuwa mdogo niliambiwa mambo mengi ambayo nisingeweza kufanya. Niliambiwa kuwa siwezi kuimba wakati fulani, mtu wa karibu yangu aliniambia siwezi kuimba. Sikuweza kushinda shindano, sikuweza kufanya kitu kingine chochote isipokuwa jikoni na kupika, lakini nimevuka huko. Nilisomea sheria na nimehitimu. Nilihitimu vizuri na pia niliamua kufanya muziki kwa sababu nilitaka nionyeshe kuwa unaweza kuwa kitu chochote unachotaka kuwa, ili mradi tu umeweka moyo wako hapo. Kitu chochote chanya, ili mradi tu umeweka moyo wako katika hilo, na ili mradi tu unaendelea na usiruhusu watu wanachosema kikaamua vile unavyojiona mwenyewe. Jinsi unavyojiona inapaswa kuamuliwa na kile unachofikiria ndani yako. Kwa hivyo endelea tu na utafikia malengo yako. You would reach your goal.